Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed. Leo tuko na furaha sana kwako kukuja hapa. A very tiny village, lakini umefika kwa sababu ya mapenzi na sio wakati huu tu. Umekuwa ukututembelea kila wakati. Asante sana kwa sababu ya msichana yangu Soipan. Soipan kwa kimila, huyo ni msichana yangu. Kwa hivyo asante sana kwa kutupatia huyo msichana. We are very confident in her. Tunamuamini na tunamuamini kwa uongozi yake mzuri wakati alikuwa women rep. Na tunajua atatuchungia msitu ya Mau. Your Excellency, venye Agnes Parei ameomba, kwa kweli upande ile ya Narok North, ilikuwa imewachwa kidogo kwa sababu ya kisirani kidogo ya viongozi ambao walikuwa hapo. Nataka kuomba ya kwamba wanahitaji stima, wanahitaji barabara, kwa sababu chakula mingi inatoka upande hiyo. Kwa hivyo na kuomba kwa unyenyekevu kubwa sana, kama rafiki yangu, kama mdosi wangu, tafadhali tuangazie hiyo maneno. Pia hiyo barabara ambao umeombwa ya kutoka Lulunga, Wasongiro, mpaka upande hii ya Murijo, tulikuwa tumeongea na wewe kitambo, lakini kidogo wakati tulifinywa na ile serikali ingine, tukapoteza, otherwise ingekuwa lami wakati huo, lakini kwa sababu uko sasa uongozini, itakuwa lami. Your Excellency, saa ya mwisho. Article 1 of our constitution. All the sovereign power iko na wananchi. Na wananchi wana delegate your sovereign power to the elected leaders. Kwa hivyo wame delegate to members of parliament, members of senate, na members of county assembly. Kama kuna bipartisan talk yoyote, ikue ndani ya bunge, Your Excellency. Kama wewe ulishindwa, kwa sababu nasikia ati ule mzee anasema anataka kuuzishwa bipartisan talk, ati kwa sababu alikuwa namba mbili. Kwani yeye tu ndio alikuwa namba mbili Kenya? Kwani watu wangapi walitafuta governor wakakuwa namba mbili? Watu wangapi walitafuta hata MC wakakuwa namba mbili? Ukishindwa, shindika. Ukishindwa, shindika. Kwa hivyo atulie ili tuweze kuendelea mbele, bipartisan talk ikue ndani ya bunge. Na mambo ya housing, venye Kitila yamesema, sisi wa Maasai tumechoka kuishi kwa manyata. Kwa hivyo kama kuna housing project, leta hapa Narok, leta hapa Leshuta, utujengee gorofa, tuingie. Neja rana nwajole deino ralauri mwagwara lengi nyangasire na ikuwargara. Asho ule. Very good, Mheshimiwa Rebecca.